Sa mga ni boss. Nimepata simu, nimepigiwa na naambiwa mtoto wangu asikii vizuri. Niko naomba ruhusa niende nikamuone. You are not serious. Si ni juzi tu umekuwa nyumbani? Juzi tu umeniambia unataka kwenda nyumbani, nimekuruhusu. Sasa leo pia unataka kwenda nyumbani. Mbona uko serious na kazi wewe? Sijapenda. Ha? Sijapenda. Hapana. Hauko serious na kazi. Kwani nitakwambia neno moja mpaka lini? Kila siku nakwambia ukifika kazini tulia kazini. Wewe utakuja kazini siku mbili, siku ya tatu uko nyumbani. Ni nini unataka? Hebu sikiza nikwambie. Nataka kitu kimoja sahihi. Nipe jibu moja peke yake. Kati ya kazi na mtoto nini muhimu? Acha tu niende nikaone mtoto wangu tafadhali. What? Naenda nikaone mtoto. Kwa hiyo umeamua? Umeamua? Sawa. Na usinilaumu. Maamuzi nitakayochukua usinilaumu. Watu wanatafuta kazi, unachezea kazi hapa. Kwani tutabembeleza naye mpaka lini? You are trying to become a model. Ni maisha tu dadamu. Okay, so it's not time sana. I'm rushing somewhere. Oh yeah, but I do have a business card. You can call me. Have to ongea. Sawa sawa. Okay, I'm waiting for your call. Sana. Nilivunja moyo wako. Nilikosea mbele yako. Ila haikuwa makosa yangu pia. Nilisurutishwa tu na mamangu pia. Kwa hivyo mimi niko naomba kama inawezekana tuuliane. Nipe nafasi nyingine. Tafadhali. Kiukweli ni kwamba nimekusikia. Lakini nadhani kilichotuleta hapa ni tofauti kabisa na vile unayoongea. So lazima lilotuleta hapa ni swala la kikazi. Kwa hivyo tufanye kazi kama kazi. Mambo mengine kama hayo kuna wakati mwafaka tutafuta na tutajadili hilo swala. Nadhani umenielewa. Kama kutakuwa na uhusiano baina yangu na wewe uwe wa kikazi. Nadhani umenielewa. Sawa. Naweza kwenda. Sasa ndugu yangu Maramosi. Ndugu yangu wale Waswahili waliosema milima haikutani binadamu ndio kukutana. Walikuwa wamepaona. Una maana gani ukisema hivyo brother? Ndugu yangu. Una habari? Wewe ndio unipa habari sahi brother.
Unakumbuka ule memsap nyakati za nyuma tukiwa bado maisha yetu yako chini? Memsap. Tina. Tina. Eh, Tina vipi? Tina yasemaje Tina? Tina, mwanzo size wacha nikusifie. Eh? Amekuwa mrembo. Ah, amekuwa mrembo. Tina amekuwa mrembo. Kaja ofisini kaletwa na bosi wangu pale ofisini. Ah, wasema Tina amekuwa mrembo. Tina kaja ofisini. Tina amejuaje ofisini? Kaletwa na bosi. Ah, bosi wangu kamleta ofisini. Bosi kamleta Tina. Bosi akumaindi basi. Alafu ah, nao habari sasa. Habari. Tina kaja kanangukia miguuni. Mm-hmm. Unajua unataka nini? Basi. Atiyotaka turegeleane. Ah. Si ndio? Na wewe kama vipi? Hadi mwanzo nilimshangaa kwanza. Ah. Nilikuwa sata la kumjibu. Kaka. Eh? Kumbuka dhahiri shairi Tina ya kupenda. Ya kuhitaji. Eh? Mimi nahisi alishurutishwa. Kweli? Alishurutishwa ule mrembo wako. Eh? Nakwambia mimi mwarabu mweusi. Hata bila hizi mioni zangu mimi naona kaka. Naona mbali sana. Eh? Kuaminia? Nao chelewa, chelewa. Ukichelewa chelewa utapata mwana si wako kaka. Ah, mimi na kuna shuku na kitu na shuku. Ah. Washuku nini? Mimi naona ule kutoka kuregeleana kwangu mimi na yeye, labda pengine vile ameniona sasa hivi maisha yangu tofauti. Ah. Usiamini hao, usiamini hao. Eh? Usiamini hao, mimi nakwambia mimi nahisi alishurutishwa huyo. Sasa wewe marabu wanishauri vipi? Hebu niambie wanishauri vipi? Ah, ifanyeje? Kwani hujui? Eh? Nakusikiliza sasa, nipo shauri. Nifanye mrembo wa kupenda, yo kuhitaji. Eh? Mpe nafasi nyingine. Eh? Yule msichana akupenda. Ya kuhitaji. Alex, najua nilikukosea. Najua mimi ni mkosa kwako. Lakini nimerudia tena. Naomba unipe nafasi nyingine. Alex, narudia tena kukwambia, haikuwa kupenda kwangu. Nilisurutishwa tu na mamangu. Tina, wewe ni msana mrembo sana. Na sidhani kwamba unakosa mtu wa kwa mweza kufanya nini mahusiano yakawa katengeneza familia. Na isitoshe saizi karibu kutimiza ndoto zako. Sio ile kitu nakuomba. Tufate mambo ya kazi. Nakuta. Na mimi kiangalia hivi naona siku wa moja kati ya ndoto zako. Nakutakia kila la heri. Mambo yako atakuwa mema. Sawa? Take care. Alex. Haya mambo ya Tina vipi? Mambo ya Tina ni magumu sana. Mbona yawe magumu? Nikijaribu kutafakari venye ilikuwa hapo mwanzoni. Bado sipati picha mpaka saizi. Hapana bana. E, kila mtu hukosea. Na huyu msichana ni mdogo na yuakupenda. Hmm? Nakubali na unajua kwamba yuanipenda. Lakini kwa kweli yale yaliyotokea bado hayajanitoka akilini mpaka saizi. Alex, rudisha moyo wako chini. Hmm? Hakuna ambaye hakosei duniani. Nadhani kupata mtu msichana mzuri siku hizi ni vigumu. Kweli uzuri anao, lakini pia hapo si uzuri wa sura tu, hata tabia pia. Mwangalie, ni msichana wa kujituma, yufanya kazi. Hmm? Mhurumie, mpe, just give her another chance. Ndio hapo kwa chance hapo. Nitafikiria. Utafanya vizuri basi. By the way, kuna 10 models zenye amekuja. Na wanataka kujoin. Oh, okay. Mm. That's good news. So, unafikiri wata tuungi kwa hiyo mikakati? Naam. Tuone venye itaenda. Sawa, sasa itakuwa ni vizuri sana. Tena, unajua changamoto katika maisha ni kitu cha kawaida. Tumepitia migogoro mingi sana. Shida za hapa na pale. Mpaka ikatokea kipindi tukajipata wewe ukaenda kivyako na mimi nikaenda kivyangu. Lakini mwisho wa siku tukaja tena tukakutana. So babe, mimi nasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. So mimi nimeamua nipige moyo konde, nikusamee na tuanzie pale mahali tulipoachia, tuendeleze hivi. All in all. Will you marry me? Of course, yes.
wenzangu, nafikiri nimepata wageni leo hapa kwenu. Na wale wageni tumekuja. Tumekuja kwamba tumekuja kuulizia jiko. Mimi kama mshenga nimetumwa nije hapa kwenu kwamba kwenu hapa kuna msichana anaitwa Tina na amependana na mtoto wao ambaye ni Alex. Tumekuja tuulizie sijui wazee wasemaje. Sasa mimi sina la kusema. Manake watoto wameshapendana. Utafanya nini? Sina la kuongea. Madamu kijana ameshapenda. Mimi naona nikuunga mkono tu. Sijui mama nasema nini. Mimi vile vile pia nashukuru. Manake ni heri kwake na ni heri kwetu. Hilo si jambo baya. Naona ni jambo zuri sana. Karibuni. Wazee wenzangu tunashukuru kwa kutukaribisha na kukubali ombi letu. Nauliza vipi kuhusu mahari? Asante sana mzee mwenzangu. Umekuja na wazo zuri na ni furaha kwetu kwa sababu mtoto wetu amepata mwenzake. Lakini kuhusu hii mahari itabidi tukae tujadiliane alafu tutakuelezea. Kwa kuwa tumeshakuwa na maelewano. Ni sawa tu. Mama Ketina. Naam. Si uandalie wageni chakula. Ah, sawa. Andalie wageni chakula. Nashukuru sana kwa kufika kwenu. Sasa babe. Hali ya babangu naona inazidi kuwa mbaya. Kila kukicha mimi naona anazidiwa tu. Imefika mahali hadi nywele zinaanza kung'oka kichwani. Hata hivyo daktari ameniambia hizo ni side effects za chemotherapy. Yeah, sasa yani hadi nimechanganyikiwa sijui nifanye nini kabisa. Babe, kwa hilo hata mimi nakwambia usiwe na hofu. Kama unavyojua mimi ni mtu wa kung'ang'ana. Nitafanya juu chini kuhakikisha mzee anarudi hali yake ya kawaida. Alafu sitoshe nitafanya mpango yule daktari au anakuja kumtibia mzee hapa kwa nyumba. Nafikiri hiyo itakuwa kidogo inampunguzia pia mwendo maumivu pia wakati wa kutembea tembea ile maumivu pia mwilini. Yes, sasa nitaorganize nipate daktari mzuri mwenye atakuwa atakuja nyumbani kila wiki. Kila wiki nitahakikisha wewe na daktari anakuja kumuona mzee anampatia matibabu. Nashukuru. Sasa kwa kuwa sina muda, naweza twende nimuone mzee. Alafu nikuachie pesa kidogo ambacho utatumia kununua matunda, chakula. Pia unajua watu wagonjwa lazima wewe utatumia chakula kizuri kizuri angalau warageshe nguvu. Kwa hivyo wacha twende tumwangalie mzee alafu mwingine tutaongea baadaye. Baba Ketina, kuona hawa wazee waliokuja pale pesa ziko. Sisi tutapata pesa, tutatajirika, umaskini tutouacha. Kazi ya kudondoa dondoa bwere mimi kila siku hii naona imefika mwisho. Madera mabovu nitayatupa. Mume wangu hivi sasa mimi naona raha sana. Pesa ziko. Ziko mume wangu. Unajua. Naona tamaa. Tamaa sio kitu kizuri mke wangu. Tamaa ni mbaya. Si tamaa mume wangu, si tamaa. Nisikilize kwanza. Kwa sababu sio nilifanya wakati ule. Usijaribu tena kulirudisha. Unaona pesa? Pesa ni mbaya sana. Pesa huwa hazina mwisho mwema. Siku zote. Na hizi tamaa zako? Ungekuwa unapenda pesa hivyo ungesoma mke wangu. Maana huku ni kama kumuuza mtoto. Sijui unafahamu hilo. Nalifahamu, lakini wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Pesa hatuna, hatuna lolote, nguo pia hatuna, kitambara kila siku tuapika kitambara hichi. Kila siku ndio mboga hizi. Ulikuwa unataka nifanyeje?
Kama sitatafuta mbinu za kuleta pesa, ulikuwa unataka nifanye nini mimi? Na hali yako ni hiyo ama uone? Ndio nikakwambia. Huko ni kama kumuuza mtoto. Kwa sababu nakwambia hivyo. Watu wengi wa pesa huwa si wazuri. Hapo nyuma umeona nini kilichotokea? Mtu aliyompata alikuwa hana imani kabisa na yeye. Pole pole, sio kaanguka ka vizuri. Sio kaanguka. Ndio tena zangu mke wangu. Wajua babe, ilikuwa nafikiria nikishakuwa model ndo ni basi ndo nishapata kila kitu chenye nahitaji katika maisha. Sio vyenye nilikuwa natarajia, sio vyenye nilikuwa nafikiria. Unajua katika maisha changamoto huwa nyingi. Na vitu huwa haviji kwa pamoja. Unaona kitu kinaja kimoja baada ya kingine. So ile kitu ambayo iko ama inapaswa kutuana sisi binadamu ni kwamba inastahili tushukuru na kila ambacho tukipata. Unajua cause leo unaweza kuwa na pesa lakini ukawa hauna afya. Kesho ukawa na afya lakini pesa hauna. So unakuta vina unanielewa nakwambia. Yeah. So vitu kama vile wagavi ambatani kwa pamoja. Yaani the big thing is tushukuru na tunaje tukipata. Unaendelea? Yeah. Alafu mimi nilikuwa na wazo tukitoka hapa tupitie kwa Pastor Jackson tukonfirm ile tarehe ya harusi. I can't wait, babe. Yeah. Nimejua utafurahi. Can you give me that smile? Yeah. At least saizi umeonyesha ile sura yako kamili. Karibu. Karibu sana. Unajua tumepitia yani changamoto nyingi sana. Yeah. Unaona mpaka saizi kidogo. Hata mimi mwenyewe nimefurahia. Nimeona sio smile yako nimefurahia. Basi naomba uonje yangu. Baba Tina, nimekutembelea leo kuhusu kile kikao tulikuwa nacho juzi. Na nilipotoka pale nimemtembelea mzee Zero. Lakini mzee amenijulisha mambo mazito kidogo. Babu zetu waliwahi kusema kwamba hizi damu mbili zisiweze kuchanganyikana. Hasa kwa upande huu wa Tina na upande ule wa kina Alex. Kwa hivyo hapo mimi nimeona kuna uzito. Wewe unaisemaje? Mumo. Hayo ni mambo ambayo yalishapitwa na wakati. Zamani zinaanza. Mimi nilikushajua hayo yote hata kabla Zero. Ushanielewa? Lakini sasa hizo ni mila zilipitwa kitambo. Ni mambo ya zamani. Hatuwezi kuumiza watoto ama kuanza kuwazuia kwa sababu ya mambo ya zamani ya mababu zao. Fikiria hapa nyuma. Huyu Tina. Shida zilitokea ni shida za aina gani? Kuhusiana na huyo bwana alikuwa amemchukua mwanzo. Leo hii mtoto tena amepata mwanzake mwingine wa kwenda kuishi naye kwanza maisha na nianze kumzuia tena. Uone kama nitakuwa na mnyima raha huyu mtoto na kama ambaye namkatia maamuzi yake. Eh, baba Ketina, nimekuelewa na nimekusikia. Lakini nina pahali nafika kidogo, kuna mkutano tumeitwa na chief. Wacha niende nikausikize kidogo. Tutaonana. Karibu. Asante sana. Sasa mjomba. Yeah. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa mjomba. Naam. Matatizo yangu ni yale yale ya kindoa. Kabisa. Mimi nilikuwa nataka kufunga ndoa na yule binti yule mzee Tina yule.
Sasa takumbuka hapo juzi tuliongea na Tina. Lakini kuna msemo ile ama kuna mdomo aliuongea pale nikatafakari nikashindwa kwa nini amesema hivyo. Naam. Ile alisema kwa mababu zetu walikuja wakati wakaulwa kwamba uendapo damu zitachanganyana basi kuna vitu vitu ambavyo vitakuwa si vya kawaida vikitokea. Sasa nikasema wacha nikimdivie mjomba ili nipate ushauri kidogo kwa mjomba. Mjomba mbona ushafika? Naam. Umefika kabisa mjomba. Maanake mjomba. Ndio. Ndio. Palipo na wazee. Habadiki jambo. Kweli mjomba. Na masikio hayapiti kichwa. Kabisa. Eh? Kweli. Masikio hayapiti kichwa. Sasa mjomba umefika. Maana yake una babu kule. Ndio. Tukwenda nikaongea naye. Kesho kutwa tuje tukutane hapa baba. Hapo kesho kutwa nikupatie hapa hapa mjomba. Tukutane hapa baba. Sawa mjomba. Nimekusikia mjomba. Bas. Nimekusikia. Hakuna neno. Mtoto ashakupenda. Hakuna pingamizi nyingine hapo. Kweli. Eh? Kweli. Bas. Nenda kwa babu mimi. Nikirudi hapa mjomba. Bwana ngoma tru. Sawa. Shika mkono mjomba. Sawa mjomba. Mimi mjomba nakuaminia. Bali bwana mungwana. Nzuri. Nikuja hapa na shida ya kijana wangu Alex. Amepata mchumba tayari. Lakini inasemekana upande wa mababu zao. Pande zote mbili hawaja. Yaani mababu wao wa pande zote mbili walikuwa hawaelewani. Eh, na mchumba amepatikana. Ndio. Sasa ndio nimesema nipite kwako unipate msaada. Mnajua wanaweza kuona ama sijui utaniambiaje. Sasa ni swala zuri. Ndoa ni kitu muhimu. Sasa kitu cha kufanya mimi siwezi kukuamulia tu hivyo hivyo. Hapa pia nina watu wangu wangwana. Ni lazima niwaulize, niongee na wao. Wakitoa ruhusa mtaenda mtaoa. Kama amesindikana pia nitakwambia. Eh, sasa lazima niwaulize wangwana. Sawa sawa. Sawa sawa. Emajireti, banba mnyanya gireti. Kilimanjaro, banba mnyanza gireti. Ewe gireti, bakole ba bandu. Kile atia wangwana. Wangwana! Mumesikia kilio? Kilio cha huyu mtu. Wachumba wamepatikana. Hebu ngojeni kwanza, ngojeni. Niambieni kwa upole. Msio wakali. Kama kuna kitu kingine nakoseka niambieni. Mbona makasirika wangwana? Dio. Sawa sawa. Sawa sawa. Nitamwambia. Simfichi mimi nitamwambia. Kabisa. Sawa. Sasa nisikie. Ndio. Wangwana wamekasirika sana. Hili jambo linaonekana haliwezekani. Ndio. Mababu walisema kwamba hizi damu zisipatane, zisiwane. Na hiyo ripoti wameniletea ni kwamba haiwezekani kufanya ndoa kwa hizi damu mbili kupatana. Kwa hivyo msijaribu kabisa. Ndio baba. Mmenisikia? Nakusikia baba. Haya nenda. Emagireti, bandu wa mnyanza gireti. Kilimanjaro, bandu wa mnyanza gireti. Ebe gireti, bakolera bandu. Gireti, zepena ngomulema. Wameenda! Sawa sawa wangwana! Sawa, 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 sawa. Nampenda kwa ishara. Jomba. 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 Salamu alaykum. Alaykum salaam. Naona umechangamka sana mjomba. Kidogo mapapayo kidogo na palidi hapa. Ndio umekuja mjomba? Ndio nimekuja sasa mjomba. Karibu, karibu. Asante. Karibu. Naona unapambana na kilimo tu mjomba. Mjomba, utafanyaje? Bila hivi tu kula nini mwanangu? Ni kweli mjomba. Ni kweli. Karibu karibu mjomba. Asante mjomba. Shangazi ametoka. Kuna mtu leo nime peke yangu hapa. Hata sije mjomba utaingia wewe jikoni huko. Utengeneze kitu tule. Na hakuna mtu hapo kabisa. Karibu. Asante asante mjomba. Sasa mjomba, mimi nimekuja kutimiza ile ahadi tuliongea. Karibu sana. Juzi niliambia nije hapa baada ya siku tatu. Siku tatu. Ndio siku ya tatu. Leo. Ndio. Naam. Sasa mjomba mimi nimekuja. Naam. Sasa sijui kama umefikia wapi mjomba.
mjomba, kufika mali nilipofika. Nyota si yako. Maana hata mababu wamesema una bahati na yule mtoto. Sawa. Ningependa wacheno ni mtoto tutafute mke mwingine nikuoze mjombangu. Kinaambia yule binti mimi sio sio nyota yangu nita yani mimi nashindwa nianze wapi? Mjomba. Haikuwa riziki. Wakini wengi wakolewa. Mungu atakufungulia njia nyingine mjomba. Umesema wanawake ni wengi nitafute mwanamke mwingine. Lakini kumbuka mjomba mapenzi si kama nguo. Ukivua hii unavaa ile. Ndio. Yule binti mimi naona na malengo naye na yule ndio kama nyota yangu. Sasa mjomba, acha nikwambie kitu. Kisichotafunika kimezeki. Usilazimishe kitu ambacho kwamba hutaki hakitakusaidia. Pana shida pale kwao wenyewe. Shona, wanawake ni wengi. Ni wanawake ni wengi. Tafuta mwanamke mwingine tukose mjomba. Tafuta wanawake ni wengi marika zako. Bado mtoto mdogo. Sasa Kalama, nimekuita hapa ni kwa sababu ya yale mambo yale yalizungumzwa na huyo mtaalamu uliokwenda kwake kuwa hii harusi haitaweza kufanyika kabisa. Sasa nilikuwa nakwambia hivi, hakuna mtaalamu mwingine unamjua mzuri zaidi yani zaidi ya huyo uliokwenda kwake. Huyo mtaalamu limeenda kwake, tumeelewana na kila kitu, anajua kazi yake kuifanya. Mimi namwamini huyo mtaalamu. Manake nilikuwa nakueleza hivyo ili tuweze kusukuma haya mambo haraka haraka. Sawa mzee mwenzangu. Sasa wewe mrudie kama inawezekana. Mwambie angalau kama ana kutahitajika kafara yoyote. Tuweze kutoa kafara angalau. Sawa mzee mwenzangu. Sawa mzee. Mimi ndo rudi kwake. Rudi kwake. Sawa. Na watoto wawane. Haya mzee mwenzangu. Nimefurahi vile alionambia. Wacha nijaribu. Sawa. Wacha nijaribu. Sawa. Na inshallah watoto wetu watawana. Mungu asaidie. Sawa kabisa. Sawa Kalama. Sawa, mimi naenda. Safari njema. Safari njema. Karibu sana. Babu, narudi tena hapa kwako. Eh. Manake nimeenda kwa babake msichana. Kaongea. Kamwelezea nimetoka kwa babu na babu ameniambia yale niliyokuambia. Yale uliyoniambia. Nikamfikishia. Nikamfikishia kabisa. Sasa babu, hakuna kafara tunaweza tukafanya ili hii ndoa itimie. Tena mnataka kafara? Eh. Mimi hapa mpaka niongee tena na Mungu. Eh. Ndio tufanye hili swala. Wao kukubali ni vile vile tu. Sawa. So paka niwaonyeshe pia wangwana. Ndio. Kwa sababu hili swala ni gumu na ni zito. Kweli. Kwa ukweli ni zito. Kweli. Wangwana. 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 Amekuja tena. Anataka jibu mafaka. Anauliza nyinyi. Ngoja. Msio wakali. Ngoja. Anauliza wanaweza toa kafara? Acha. Wangwana, mtalimaliza. Tosha. Wangwana nakasirika. Tena mkasirika zaidi. Hili swala wacheni kulazimisha. Hili swala tukilazimisha, tutatokea maafa. Tena maafa makubwa sana. Maafa ambayo hata kama kizazi kitapatikana, kutazaliwa watoto ambao ni vipofu, vifo vya kufatana, watoto walemavu, na tena ukicheza, hata wewe mwenyewe unaweza kufa. Wangwana wakasirika na wewe. Toka wende. Toka wende. Ndio wangwana. Baba Getina. Sioni kama mila iwe kipingamizi cha hawa watoto kukosa kuoana.
Madamu washapendana, tuache waoane. Itakuwa heri pia kwao na kwetu. Hata mimi nalitambua hilo mke wangu. Unajua kila mwamba ngoma uvutia kwake. Na wewe mimi nakujua vizuri sana mke wangu. Wewe unasisitiza sana. Na nini tena? Ili jambo nalisisitizia sana, uko na malengo yako Ben. Malengo gani sasa? Lazima kuna kitu watafuta ndani yake. Ndio sababu nasisitiza sana. Maana nakuona unalitilia mkazo sana sana. Sina kitu chochote mimi Baketina. Mimi nakutambua vizuri. Hizi tamaa ulizo nazo wewe, mimi nazielewa vizuri. Mimi si ndio mume wako? Mm. Wewe nakujua vizuri sana. Na unaona hizi tamaa zako. Sijui kwa nini hukusoma wewe. Angalau ukajiendeleza. Kama ulikuwa unataka utajiri. Kwani kujiendeleza paka wewe umesoma? Ni wangapi ambao hawakusoma na ni matajiri? Kwanza wale ambao hawakusoma ndio utajiri kushinda wale waliosoma. Walijua hilo. Sasa ndo nikakwambia hao nao walikuwa na malengo kama yako vile vile tofauti. Sio matajiri wote mke wangu nawaona. Basi ukaona wamepitia njia za sawa. Fikra zao ni kama zako tu. Sasa hiyo ni akili ambapo imeshinda yule aliyosoma. Kwa hivyo hata yule ambaye hakusoma pia yeye ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Tunywe chai. Sasa mjomba? Naam. Na mimi nafikiri mengi tuliongea. Naam. Ukanipa ushauri wako, nikakusikiza, nikakusikia. Ila mjomba kwa vile ni kwamba mimi moyo wangu mjomba anajivuta kwa yule msichana. Yule msichana mimi nilimpenda kutoka kwenye kina cha moyo wangu. Japo wasichana ni wengi mjomba. Hilo pia nalifahamu kama vile ninaambia tafuta msichana uoe mjomba. Naam. Lakini kweli ni kwamba mimi bado mizizi yangu imekita kwa yule binti. Nakusikia mjomba, nakusikia. Sasa mjomba, mimi naona sijakosea kukupata tena wewe mjomba. Mjomba, mimi ningeomba yani kama kuna mbinu nyingine inaweza fanyika haraka iwezekanavyo. Angalau tu nimpate yule msichana wenyewe. Mjomba, mimi kusema kweli nimezunguka Tanga mpaka kote huko. Yeah. Kutafuta babu, mababu nimeongea nao wote. Shona. Yeah, lakini mjomba, kama kitu sirisiki yako mwanangu, sirisiki yako. Shona. Tote tuangalie mpango mwingine, ni kuwezesha kuna watoto pale binti fulani pale kupeleke. Ukawe kwingine. Sawa mjomba. Mjomba ni sawa, mimi nakusikia. Ila kwa ni mjomba. Ile kitambo. Ya nini? Kama mtu wasitisiki yako, mjomba utatisimisha nini? Hata mpaka tuharibu. Bado pesa za mahari tujetoa, bado tupeleke pesa kwa waganga. Turudi pale pale. Mjomba namna gani mjomba? Sitisiki yako. Sawa mjomba. Eh. Lakini mimi nahisi yani kama kuna kitu hapo kinaweza fanyika. Na mimi ikafika paka mahali nikampata ule msichana. Lakini kulingana na mababu, ule mtoto atoka kimoa, kuna madhara atakupata wewe. Kuna madhara atakupata mjomba. Achana na ule mtoto. Sawa. Mjomba, mimi nakusikia. Na unisikize, na unisikize na unielewe. Nataka unielewe mjomba. Mimi utanizungusha huko paka Tanga, paka nini, Dar es Salaam, bongo yote nikitafuta nini wewe sababu mtumba mmoja. Kwani mwanamke mmoja bwana? Jomba wanawake ni wengi. But tafuta mwanamke. Go home. Tena mtu. Enda siku nyingine usije tena kwa niambia story kama hiyo. Ndio niambia story nyingine. Na si hapa kwangu usilie machozi hapa. Usije hapa kwangu ukaniambia mambo ya kwamba ati sije likwaje. Sawa. Nimekuambia wanawake ni wengi. Sawa. Sawa. Eh? Twende bongo kwa kuzesha mtoto wangu. Sawa. Sawa. Ah, mimi ndo tangu mwangweni. Haya mjomba. Mbangine bwana. Hao ndo tegemezi kwangu alafu mambo ni kama haya. Alafu nifanye nini jamani? Bwana Henry. Naam. Nimekusubiri kwa muda mrefu hapa. Kweli bwana, nilikuwa na changamoto huko kwa barabara lakini sinajua tena. Lakini watu wahenga walisema chelochelo lakini ufike. Ufike kabisa. Mm. Naam. Sasa kufika kwako ni faraja kwangu. Kweli kabisa. Sasa bwana, mimi niko na ile shida. Naam. Na yule binti. Kumbuka yule Tina. Tina. Aya. Eh. Kuna tatizo gani tena ndugu yangu? Baba,
nimetangatanga sana. Unajua wakati wale mababu zetu kulikuwa na shida, walikuwa hawapatani. Naam. Unaona mpaka ikafika mahali wakatoa kauli ambayo ilishindikana, bado inashindikana, hata mimi mwenyewe nikiangalia bado inashindikana. Kwani kuna shida gani tena? Walisema hakuna, yani hakuna vinawezekana mimi na Tina kuchanganya damu. Ndio. Sasa ndugu yangu. Naam. Tina unampenda sana. Ndio. Mimi naweza kukuambia kwa saa hii, fuata moyo wako. Sasa kibaya zaidi, nilituma paka mjomba. Mjomba akaenda akafuatilia kifamilia, akaenda kwa mababu huko. Unaona? Lakini hapo jibu lililotokea hapo paka mababu nao walisema hakuna kitu kitaweza tokea hapo kama ndoa. Hakuna kitu kama ndoa katika mimi na Tina. Hiyo kitu imeniuma sana. Na mimi yule msichana nampenda. Sasa ndugu yangu. Ndio. Mimi naweza kukushauri hivi. Fuata moyo wako. Umeelewa? Nimekuelewa. Unajua watu wanaweza kukuambia hili na hili na hili, kaa oa bibi wa kufana na hivi, oa bibi kama huyu, lakini atakayeishi na huyo bibi ni nani kama sio wewe? Mimi. Umeelewa? Umeelewa. Kwa hiyo wacha waseme vile wanavyosema, vile wanavyotaka, lakini wewe fuata chenye unachopenda wewe. Umeelewa? Kabisa. Lakini hayo mambo mengine ndugu yangu achana nayo. Yaani yalo naongea ni kweli kabisa. Maana hata mjomba naye alikuja akanipa hiyo kauli hiyo. Wanawake ni wengi, oa bibi mwingine. Ukifuata lenye liko ndani yake, basi litakusaidia sana. But hao mambo ya watu wengine achana nayo kabisa. Sawa. Sasa ndugu yangu, ndio. Acha mimi nende zangu kazi. Lakini ninachokushauri, naomba ulisikize hilo. Fuata moyo wako. Sawa, umeelewa? Alafu vile itakavyokuwa nafikiri utanipigia simu utanijulisha tu. Sawa. Kama nikukutana tutapatana hapa hapa siku nyingine. Ah, sawa. Sawa brother. Wewe unakutakia safari njema baba. Acha mimi nipande zangu malaba. Naam. Alafu nikifika nitakushukua. Sawa. Thanks eh. Ah, moja. Boa boa. Ah, safari njema. Haya. Asa mwanangu tena. Mimi sina pingamizi kabisa na maamuzi yako. Wewe ushakuwa sasa. Madamu umeona hilo ndio chaguo lako sahihi. Sina pingamizi. Mimi nimekuachia baraka zangu zote. Unaelewa mwanangu? Saa hizi na mpaka kesho. Baraka zangu zote mimi nimekuachia. Asante baba. Sawa mwanangu. Ndio. Unajua mila zilishapitwa na wakati kitambo. Sasa wewe endelea tu na maamuzi yako uliyofanya. Mimi naona uko sahihi tu. Ni sawa mwanangu. Mimi nimekuachia baraka zote za kuona mpaka vitukuu vyako. Ni sawa mwanangu. Umenifurahisha sana baba. Wacha niende ndani nikakuandalie supu tamu. Alafu na matunda matunda hivi. Asante. Majaribu haya dumu milele. Yote yatapita, tazama mbele. Hizi stori za mababu zetu hizi zilipitwa na muda. Yeah, sasa ni maisha yetu, tuangalie future yetu. Me to hell now wazee sivyo kina nani. Mimi nakupenda. Yeah, mimi najua unanipenda. Yeah. Hata mimi pia nakupenda. Ile kitu ambacho tutafanya hizi mambo za mababu hizi to hell, yani tuachane na mambo za mababu kabisa, tusahau. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Sasa hivi tunaangalia mambo yetu sahizi, because wao walifanya yao sahizi yetu. Mimi naona tunapendana, na mimi nitafanya lolote niwezalo, lolote nitagaramika, ugharama yote na kisha tunaona. Sawa baby. Yeah, napenda wewe. Napenda pia. Sawa. Yeah, lakini sipendi kuona umekasirika kama kabaka sura ile. Msikia eh, ukiwa kinyobu na hata mimi mwenyewe nafarijika, nasikia raha. Sawa.
Mwanzo ukiwa na tabasamu lako unanikumbusha mbali sana. Maguta afanye vidole vyako, ngazi yako nyororo. Rais, siamini bado kama mimi na wewe tutafunga ndoa. Sikia wewe, nakupenda sana wewe. Napenda pia. Anafika mahali makamwani, kabdomo kako. Kila kakuingia na hiyo rangi lipstick yenye mbamba. Kwa vile mmemkimbilia Bwana Yesu Kristo, tunaye kwa vile damu yake ilimwagika msalabani, hizo mila zote zenye mnazungumzia zimepitwa na wakati. Mila kama hizo za kuwa unasema damu hazizi changanyikana, kwa sababu kitabu changu hiki, kitabu cha Biblia kinaniambia nikikisoma, mradi nyinyi wawili hamna mahusiano ya upande wa kifamilia kule na pia hamjawahi kutana kimwili, basi upande wa kanisa sioni kama tunaweza kuwazuia msifunge ndoa yenu. Ila kwa sababu kwa vile umenieleza hiyo mila inakusumbua sana, mimi upande wangu nitawasaidia kwa maombi. Sawa. Nitawasaidia kwa maombi na kila kitu kitaenda sawa. Bora tu nyinyi muwe na msimamo na msikue na wasiwasi kwa hilo. Sababu mimi nitakumbuka kwa maombi, lakini kama nyinyi mtakuwa muamini, mjomba atakuja tena atawatingisha imani yenu. Kwa hivyo ni msimame imara ndio maombi yafanye kazi. Sijui kama mnanielewa hapo. Naelewa. Kwa hilo mimi sioni kama kutakuwa na tatizo zaidi hapo. Maombi taombea, nitawakumbuka kila siku. Kila siku nitakuwa naombea. Mmefanya vizuri kuja, kwa sababu kama hamngekuja kuna wengine kule wanateseka. Nyinyi mmepata ufahamu wa kuja kumtafuta mchungaji. Mimi nashukuru sana kwa kuleta jambo hilo, kwa sababu wengine wako kijijini huko hawajui, wanateseka sana. Ila sisi ndio tunashukuru zaidi kwa maana alikuwa ametugonga vichwa sana. Mpaka nilikuwa nimekosa mwelekeo katika hii uhusiano wetu. Lakini kwa kuwa umetuahidi kwamba pasipokuwa na neno la Mungu, mambo na nini kimila haziwezi ingiana kabisa. Basi nimeshukuru kwa huo. Damu ya Yesu ndio kila kitu. Sasa. Na wakati mtakuwa mna matarisho yenu wa kukosi vikwazo hapa na pale, msikose kunipigia simu. Sawa. Sisi tuomba tukuache. Maana tuko na shughuli kidogo tumesimamisha. Tunaweza tukaendeleza alafu tutawasiliana zaidi. Na kama kutakuwa na nafasi pia tutakuwa tunakutembelea ofisini kwa maoni tofauti tofauti. Sawa, mimi ningependa kuwaachilia muende, lakini kabla muende ningependelea tufanye maombi kwanza. Sawa. Ni vizuri. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, angalia vijana hao wamekukimbilia ili wasiaibike na wameamini kuwa damu yako iliyomwagika msalabani inaweza kuvunja ngome zote ambazo bwana. Hizi bwana, unajua sasa hivi tunafaa tufike kanisani. Acha tuangalie. Eh, mwanangu unachukizea kweli? Chukizea. Chukizea, tunataka kufunga. Isa law season. Ah. Eh, tunajiandaa kufika kanisani sasa hivi.
Ana haraka. What? Ana haraka sana. Nini? Shit. Marabu nini? Nini marabu? Nini bro? Baketina. Baketina? Wewe baketina na nini? Baketina ametuacha. Ametuacha? Majaribu hayadumu milele Yote yatapita tazama mbele Baada ya ki Niongoze safari ni Pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie. Basi katika Biblia tunaambiwa ya kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapo kufa atakuwa anaishi, na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Siku ya leo tuko na huzuni kabisa. Mzee wetu huyu ametuacha, lakini kitu mnasahau, yeye kule juu anatuona. Anatuangalia, yeye kule anafurahi na malaika. Sisi ndio tuko na huzuni huku. Mzee huyu japokuwa ametuacha kimwili, kiroho tuko naye. Yeye anashangilia kule na malaika. Kwa hivyo hatufai kuhuzunika kupita kiasi. Kwa sababu ukihuzunika kupita kiasi, hiyo inamaanisha kuwa tunafanya makosa, tunamkosoa Mungu. Na kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hivyo ili hata sisi tutakapoenda mbinguni tuweze tukaenda kuonana na huyu mzee, basi inabidi tuzingatie utakatifu, tuenende kwa njia za kumpendeza Mungu ili tukaweze kumuona tena huyu ndugu. Nafikiri kila mmoja anatamani kuja kumuona huyu mzee. Kwa hivyo huu ni wakati wa kumrudia Mungu. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu kabisa. Kama ulikuwa unafanya mambo haya mpendezi Mungu, unawacha kabisa ili tukaweze kuja kumuona ndugu yetu huyu atapokuwa kule na malaika. Basi ningependa niwaombe familia iliyopatwa na msiba ili wakaweze kupata faraja. Najua mzigo huu ni mzito sana, huu ni wakati wa huzuni sana. Ningeomba mfunge macho nyote ili tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tazama familia hii ilivyo na huzuni, wamempoteza mpendwa wao. Baba, wape kuamini ya kuwa baada ya kufa tunaenda kufuka mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ndugu zangu wapendwa, mimi nimemaliza kazi yangu upande wa kanisa. Kwa hivyo mnaweza endelea na ratiba yenu kufikia hapo.